Sifa na utukufu ni kwa Yahawa, Bahashem, Yahawashai, Bahashem, Lakaha, Kadash. Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli kuhusiana na toba, ambapo toba kwa Kiingereza tunasema repentance. Na leo hilo ndo lilikuwa somo langu hususan ambao nimekuja kuliangalia toba. Kwa mtu aliniuliza kwamba tunatubu vipi, leo hiyo inaenda kwenye toba au tunabatizwa vipi, tunabatizwaje? Umeonekana vizuri.